You guys, this is what you YouTube channel. Pendana, and you are seeing this thing. Unatu tunasikia walilipwa jana usiku. Gen Z hatuna leader yote. Leader wetu ni moja na ni Jacob Zuma na alisha kufa. Kama mulilipwa nyinyi, tunawakuja. Inafaa tuwasalimie from sasa. Sasa leo main aim ya kukuja street ni gani? Aim yetu ni moja. Tunamaliza ili kitu kianze. Tunataka kuongea. Tunataka aende. Tunataka huruma na wamama. Aduwa wa mama geroai. Aduwa wa mama geroai. Ruto ni kuenda na anda tumtaki hapo kabisa. Ruto ni umuwa. Ruto ni umuwa. Ruto ni umuwa. Ruto anda kuenda. Anda kuwa. Guys, people are coming. Mimi nimekuwa huko asubuhi. I thought now it's over. Kumbe sahi ndo time imefika. People have already started demonstrating. Polisi wameanza kukuja hii side, wako hii side. So, hii ni salame wapi? Lakini hapa sasa hawa wamekuja hadi na rungu. Kuna wenye wako hapa na rungu. Guys, as you can see, wana wamekuja na rungu. Don't look at it. Thank you.
Guys, this is the current situation right now, and people have already started coming and demonstrating. Sijui wameanzia wapi. Mimi wacha niende nikificha huko. Guys, mambo imeanza kuchemka mapema. Hey, oi, mbona mtakao? Poa. Wewe uko umetulia ndani hakuna anything. Hebu tulia hawa. Mimi hata sijui nimeshindwa umetokea wapi. Sina ananikalia Durga. Hapo ndo wengine pale. Wow. Wewe ni. Wewe washaanza mapema. Lakini polisi wako ile side. Guys, maandamano ishaanza already. Kuja tuende hii side. Amutulio. Amtulio, mmesema mtatulia home. Imagine. Mbona tu duka nikasema mambo. Eh? Hapa tutarushiwa nini? Kutuende hiyo sasa. Na tuende tukae kando kando. Let me check some pictures of you. Naona tu.